Kwa majina ni Diana Akwe, niko na Himizo wakati wa sasa kutoka katika kitabu ya Hellen 14 kuanzia kwenye natusoma. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba kila mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake mwenyewe. Bali aliye mpumbavu ataibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaelezea kwamba sisi wanawake ndio tunaweza jenga nyumba ama tubomoe nyumba. Na tutajenga aje nyumba zetu ama tutabomoa aje nyumba zetu. Nyumba zetu tutazijenga kupitia kwa upendo ambao uko katika nyumba yetu. Na kubomoa nyumba ni ile kutokuwa na upendo katika nyumba yetu. Bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana. Bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau. Mwanesha asikie. Maandiko inasema ya kwamba yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana. Mwanesha asikie. Menendo yako ndio itafanya Mungu aone ya kwamba unafuata ile ambayo anataka. Na tena mienendo yako ndio itaonyesha kwamba huyu hata Ukristo mmo ndani mwake. Bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau. Utadharau neno la Mungu, utadharau watumishi wa Mungu kwa sababu uko na ukaidi ndani ya maisha yako. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi. Katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi. Bwana, kila kitu ambacho unaambia unaona tu ya kwamba wewe unaweza. Uko na kiburi, ukielekezwa utaki kufuata njia. Ukiambiwa fuata hii utaki kufuata kwa sababu kiburi kilicho ndani mwako. Utaki kushuka chini, usikize ambayo unaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaendelea ikisema ya kwamba bali midomo ya wenye haki waifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba mdomo yako itahifadhi wengine kupitia kwa matamko ambayo utatamka ukiwa na watu ama mtu anaweza kuwa anakuongelesha. Jinsi ambavyo unatamka, jinsi ambavyo utajibu huyo mtu itaonyesha ya kwamba mna hekima ndani mwako, ama jinsi utakavyojibu mtu itaonyesha kwamba uko na kiburi ndani mwako. Maandiko inaendelea ikisema ya kwamba sisi ni safi ambapo hapana ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Zizi wengi wanajua kwamba ni mahali ambapo ng'ombe wanakaa. Na hii siku ya leo maandiko yanasema ya kwamba tuko upande wa mwanamke aliye na hekima. Sasa tunachukua kama ile zizi ni nyumba ambayo ni ndoa. Na ng'ombe sasa tunafanya kama ni mfano wa mama. Zizi kama inakuwa safi kama hakuna ng'ombe. Kwa sababu ng'ombe kama iko kwa sisi utapata imejisaidia hapo, hiyo sisi inanuka. Na inisemu na mama kama ako kwa nyumba na ako na mdomo, ako na matusi kwa mume wake, hataki kuonyesha heshima kwa mume wake, utapata hiyo nyumba imechafuka, haina heshima, haina, yani inanuka mambo mabaya mabaya. Kwa sababu uko na kiburi, uko na majivuno kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaendelea ikisema kwamba bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hii sasa sisi wanawake tukiwa na nguvu katika nyumba yetu, tukue na heshima kwa mume, kwa wanaume wetu, inaonyesha kwamba hata watoto wetu watajua kwamba hii nyumba iko na upendo, na watakuwa na nguvu, na watakuwa na amani, na watakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba shahidi mwaminifu atasema, shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo. Kwa sababu wewe vikao vyako si za wale watu ambao ni waongo. Kwa sababu utaongea neno
hata kama ni mali ambapo mtu akujui watasema huyu mtu anasema ukweli, lakini kwa sababu pumzi zako ni zile ambazo zinatamka mambo ambayo ni uongo, hata kama hujasema neno la uongo watasema tu huyu mtu anakuwa muongo. Kwa hivyo sisi wa mama tuchunge ulimi zetu, tusiwe watu wa kuongea mambo ambayo ni uongo. Wacha tu wa mama ambao matamshi yetu ni ya kujenga na kuleta amani katika ndoa zetu. Biblia inaendelea kusema ya kwamba bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu. Ufahamu ni kitu mzuri katika maisha yetu. Utapata ya kwamba hiyo ufahamu imeleta amani. Utaona ya kwamba huyu mtoto ana kitu fulani na utaongea na mzee kwa njia ya upole kwa sababu uko na ufahamu. Alafu mzee anapokufuja utaongea naye vizuri, umuonyesha kwamba nilikuwa naonelea hivi, naonelea hivi, naonelea hivi. Kwa sababu ya ufahamu wako utapata ndoa inaendelea vizuri bila pandashuka. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea kusema ya kwamba toka mbele ya uso wa mpumbavu, maana hutaona kwake midomo ya maarifa. Tuondoke katika wale ambao tunaona ndoa zao kila wakati, tunaona wanapigana, ni malumbano kila wakati. Wacha sisi ambao tumeokoka tutoke kwa zile njia ambazo asifai katika ndoa zetu, ndio ndoa zetu sipate kusimama, sipate kumalika. Tukiendelea nasema ya kwamba akili za mwenye busara ni kujua njia yake, lakini upumbavu wa mpumbavu ni udanganyifu. Akili za mwenye busara ni kujua njia yake. Wanesa asifiwe. Hata kama umelala njaa, hiyo ni akili yako wewe mwenye, usiende kuambia mtu mwingine, kwa sababu wewe uko na akili na akili yako mwenyewe ndio itakayokuongoza katika ndoa yako. Bali mpumbavu, upumbavu wake utamwelekeza kwa maneno ya udanganyifu. Utaanza kunungunikia mtu, oh, kwa nyumba yangu kuna kitu fulani, unajua mume wangu amefanya hivi, mume wangu amefanya hivi. Na hiyo kwa upande wa ndoa unaibisha mzee wako ama unaibisha ndoa yako wewe mwenyewe. Sasa hapa tunaona ya kwamba tukiwa wamama wenye busara ndoa zetu zitasimama. Tukiendelea inasema ya kwamba mpumbavu uidharau hatia, bali upo uendeleo kwa kwenye haki. Wanesa asifiwe. Tusiwe watu wa kudharau waume zetu kwa sababu hao ni vichwa. Mume alikuleta kwake kwa sababu Mungu alisema ya kwamba mtakuwa kitu kimoja. Usimdharau kwa sababu yeye ni kichwa na wewe ni shingo. Bila hiyo kichwa mwili haiwezi kufanya kazi. Kwa hivyo wamama, tuwe watu wa kuheshimu waume zetu ndiposa ndoa zetu zipate kusimama. Tusiwe juu. Unaweza pata wakati mwingine umekuwa juu mpaka hata mume ametoroka kwa nyumba sababu ya mdomo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na wamama, ninawaelekeza nikisema ya kwamba tuwe wamama ambao wanaheshimu, wamama ambao wanachunga matamshi ambao wanatamkia waume zao. Tukiendelea inasema ya kwamba 15, mjinga uamini kila neno, bali mwenye busara uangalia sana aendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kuna mambo na simu. Mama aliye mwenye busara, usio mtu wa kuangalia simu ya mume wako, usio mtu wa kuchunga mume wako. Na mama mwenye busara amesema ya kwamba ako na akili, na mwenye akili aamini kila neno, bali mjinga ndiye ataamini kila neno. Utapata ya kwamba mtu amekuja kuambia ameona mume wako mahali fulani na bibi ya mtu ama msichana. Wewe usio mtu wa kukimbia na maneno, bali wewe kuwa na busara, uchunguze ya kwamba hii maneno yenye wanaongelea ni ya ukweli. Na hata kama unajua ni ya ukweli, ngojea mwenyewe Bwana akwambie ni ukweli, bali usiwe mtu mwepesi wa kukimbia kimbia na maneno. Inaendelea kusema ya kwamba bali mpumbavu ana ufadhili na kujitumaini, yaani hata mwenyewe ujiamini kwa sababu umesikia, unaanza kukimbia kimbia tu naye. Tuwe wa mama wa kujiamini ya kwamba tunaweza, na tukikuwa na nguvu na tuwe na tumaini ya kwamba tunaweza, kila kitu itakuwa sawa. Tunaendelea tukisema ya kwamba
Yeye aonaye hasira upesa atatenda kwa ujinga. Na mtu mwenye hila mbaya uziro. Ujinga urithi upumbavu kwa nesa asifiwe. Ninamalizia nikisema ya kwamba. Yeye aonaye hasira upesi atafanya nini? Atatenda jambo ambalo litamwangaisha katika maisha yake. Utapata ya kwamba amepata taarifa ambayo inamshutua. Kama sisi wa mama tunakuanga na hasira ile ya haraka. Lakini kama umeokoka, utaomba Mungu akupatie mwelekeo, akupatie nguvu. Na utatenda ile jambo mbaya kwa sababu ukitenda kwa ujinga, baadaye utakuja kujilaumu. Utatenda kwa ujinga kwa kuchukua vitu zako, uende. Sasa wasoa kwa wakati kama huu mgumu sana. Tuko na wazee tumekaa nao kwa nyumba. Wamama tafadhali ninaomba tuwe wamama wa heshima, tuwe wamama wa kujenga wazee. Wazee wengine si wale ambao wameajiriwa na serikali, ni wale ambao kazi zao ni za ziada. Na kwa sahi hakuna pesa. Tusiharakishe waume zetu, wache tuwaelewe ya kwamba kwa sahi hakuna kazi. Sisi wamama tujikaze jinsi tunavyoweza ili ndoa zetu zipate kusimama. Tusiwe wamama ukihesabia vidole waume zetu na tunajua ya kwamba pesa hakuna, oh chumvi hakuna, nini. Wacha tuwe wamama wenye hekima na maarifa ili hao wanaume wetu wajue ya kwamba sisi tunawapenda na tunawajali hata kama hakuna pesa, sababu upendo wetu hauko upendo wa pesa. Ni upendo ambao Mungu alituunganisha ili tuwe pamoja. Na wacha tukaombe. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako nasema asante. Wakati huu mfalme Yesu, nachukua wamama wote na ndoa zote mikononi mwako. Mafundisho haya mfalme Yesu, haya mafundisho ya kujenga mfalme Yesu, yasiwe mafundisho ya kubomoa mfalme. Yoyote yule ambaye amesikia mfalme Yesu na ametazama, mwana wa Mungu, acha akapate kubadilika. Kama alikuwa ni mama ambaye iko na hasira haraka, mfalme Yesu, namwombea mfalme Yesu asiri kapate kuondoka ili asiwe akuja atende kwa ujinga mfalme. Yesu mwana Mungu, ninaombea amani, naombea baraka katika maisha yao. Jehova nisi, wacha hata na waume zetu wote mkononi mwako. Ukazidi kupatia utulivu na amani na upendo katika ndoa zao, utasema ni asante. Ni asante simu waide, ni kwa maana naenda kutenda kila mmoja ambaye ametazama neno la siku ya leo mfalme. Ni asante ni kwa sababu umetenda na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.